kuishi mzawa kama mtawala limubola kashepata Jonas Bagi jaza jana pasipoti kono blaza blaza weje Tanzania tuishi yeje Tanzania vijana tuishi kama teka what up na pasuka na flow na gazabia kutoka lukutana hasu na pambana pazuri na ngangana pabaya na ngatuka nikolesi le mbaya mantumana wana gazabu hiri giri oi nache nifanya ni oi pasuka oya siku zinapuenda oi nache yari yari bado nipo sina bari nache nache sister nache ina gazabu oya haso siku na mchana ipo siku no! Hello, soja. Nimejikuti vitani long time. Nimejasho. Gazabu ile mbaya. Nipishe, nipite. Wengi wanaimba tu. Bra bra wanajipamba eti kata keki. Basi bonge la babu kubwa yeye ni superstar. Maisha yale yanakana stage yako. Tunakwenda. Maisha yanasonga. Hali ni ile ile bado boys na ropoka. Yeah. Yeah. Nimechua stage, mzuke ndo mepanda, akili kumkichwa, necheni mtoto kiuni, maisha kuja.